Regardez, lutteur, regardez, un lutteur, regardez, lutteur, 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 voilà le gagnant, lutteur, regardez, regardez, Wabini ya Udia, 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 c'est ma hey, lutteur, Udia. Ati maneno yenu mnasemaje? Ati Ndaragwa mnasemaje? Na Nyandarua mnasemaje? Mnasema mpambingi. Na wale wako kwa mahoteli na maofisi, ati wanasema wanataka kutupanga na mti ya kitendawili. Mimi nauliza nini? Mimi nawauliza, ni wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Kwa hivyo tuzipange na nyinyi. Sijameni tuanze chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Na tupange biashara yenu hapa chini. Na tupange kilimo. We'll be right back.